who we have here. Yay! Wow. Hey. You look there. So beautiful. Wow, thank you. Kwa picha, sana sana. Wow, thank you very much. Si kwa picha. Unakuanga hivyo. Unakuanga tu hivyo. Si unaona nimeshikilia nini hapa? Yeah. Uji wa kienyeji wa kitamaduni. Si unataka tukunywe uji? Sasa kwa kweli tungepata chano, ile chano yenyewe ya kienyeji kama hii. Ile watu wanaitaga kaihori. Tungekunywa uji umejaa hapa. Okay. Tutakunywa kidogo. Tutakunywa baadaye. Kwa sasa wacha tuzungumzie yaliyotuleta. Ah, asante sana. Nashukuru. Nashukuru Mungu. Kwa kuwa mahali hapa. Hujambo? Eh, wewe. Nakusalimu. Umepokea salamu bila shaka. Haya, mimi si jambo lakini. Na uheri wa afya. Nashukuru Mungu kunifikisha mahali nimefika. Na kabla sijakueleza chochote, majina yangu ni Joyce Wanjiku. AKA. AKA. Kellen. Tahidi Hai. Mbona uniulize Kellen mgani? Kellen wa Tahidi Hai. Hey, Citizen TV, Royal Media Services. Nakwambia. Ndiyo hapo. Kiatu ni cha huo mguu sasa. Nige yako huruku. Ujambo. Ewe kizazi kipya, bila shaka hujambo. Mambo ni machache tu, sina mengi kwa leo. Nimekuwa nikizungumzia mambo mengi kuhusu maisha yetu. Na ninapoangalia kila mmoja wetu kuna mambo ambayo amepitia katika maisha. Maisha ya leo yamekuwa magumu zaidi, kuna msukumo mkali sana. Tunalia hakuna kazi, tunalia hakuna pesa. Chakula kimepanda bei. Maisha yamepanda, yani kila kitu ambacho kinahitaji fedha kimepanda bei. Naona siku hizi mpaka hewa tunayopumua tunalipa. Hakuna kitu cha bure? Ama unaonaje Tabi? Bila shaka. La haula, lakini kwa yote kuna Mungu mbinguni. Ewe kizazi cha leo, ningetaka tu kukuambia kitu kidogo. Kukiwa hata kama kuna msukumo wa maisha, hata kama hali ni ngumu namna gani, hebu jiangalie na ujijue na ujiulize, mimi nitaelekea wapi kesho? Kwa kweli wengi wetu hatujali tutakwenda wapi ama tutafanya nini. Tunachojali ni pesa, maisha makubwa, magari makubwa, manyumba makubwa, lakini bila ya kufikiria ya kwamba kesho yote yatakwisha. Tukiangalia vifo wakati huu ni vya watu wachanga tu. Kizazi kipya kinakwisha jamani. Kizazi kipya hakina familia. Kizazi kipya hakisimamishi ndoa. Kizazi kipya hakisimamishi nyumba. Si nyumbani pale ulipozaliwa, si mahali, si shuleni unakosoma, si chuo kikuu, kila mahali kumenuka kifo. Kwa nini? Jamani, madawa ya kulevya. Vitu tunavyotumia vinatumaliza sisi wenyewe. Umetumia dawa za kulevya. Umetumia bangi hiyo mojawapo. Umetumia kila kitu, pombe. Umeinywa kabla ya wakati wako wa kunywa pombe ufike. Tunaelekea wapi? Nikwambie. Hebu jiangalie. Ujiulize umetoka wapi na unakwenda wapi. Mimi unavyoniona si kuwa jinsi nilivyo sasa. Nilikuwa kitu kingine. Katika ujana wangu nikajisikia na raha. Lakini yalitokana na maisha niliyokuwa naishi. Kutokuwa na wazazi, kulelewa children's home, yani. Na nilipotoka pale nikaona kana kwamba hakuna mtu anashughulika ama anayenijali. Sina wa kunizungumzia. So nikajiingiza katika anasa za ulimwengu. Nikatumia haya yote, nikauza bangi, nikauza dawa, nikafanya nini, nikashikwa, nikafungwa jela, nikatoka, nikauza pombe, nikafanya kila aina nilifanya. Lakini yote nikakuta ni bure tu. All is vanity. All is vanity. Na kila jambo unalofanya kuna malipo yake. Na hakuna cha bure utakachopata katika ulimwengu usipomjua Mungu. Kimbia kwa Yesu. Anaokoa, anadumisha, analeta amani. Kunako magonjwa anaponya, kunapo umaskini anaondoa, kunapo shida anaondoa,
kuliko tawanyika, anajua kukusanya pamoja. Kilichoibua anajua kurejesha. Utaka kumuamini tu na ukubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na umwambie Yesu, mimi ninachotaka tu ni kukimbilia kwako, kwa sababu ninajua kuna moto na kuna uzima wa milele. Kuna moto wa jehanamu ambao ndio kifo cha pili, na kuna uzima wa milele kuishi mbinguni. Wewe kizazi kipya, mkimbilie Mungu. Epukana na kifo ambacho si chako. Mkimbilie Yesu. Na ujue ya kwamba unapokuwa mbishi, unapozungumziwa na wazazi wako ama wakubwa wako, ama mwalimu wako ama mchungaji wako, ama mshauri wako, ole wako. Jehanamu ipo. Na ni kweli, it is real. Yes, hell is real. And I'm saying again, it is real. Mm-hmm.